ويشيليزي وانغاليزي وهي إزرا ديوز اللي هندانين وزي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ديزو هاري بادينغو فوندي علي مزي فوندي علي مزي شنو شيكا دوشيو shahulezi wa taifa hadziwa hunumuroni osiku wa lewin hadhir mwemhu wahe dola raisa azali asuman ne sirkali ya hai fundi alimze Mbodingo ye dunia usababisha zonti pia ze madrasa za huno maswani zirenge uvumzi wa hazi usiku wa leo inu haniaba yaho umri Mbodingo wahemru ikao hahansi tarehe yae harma omsomo wa komor mudir alimse hende zahe sha zialama zahe zonti pia hunduniani gujolofu mbulwa haina usiku hanjema hasingushia e komor fundi alimse Hansa omsomo hadaraja ya mahaba na murwa hafaida nzima ya hele tengezo la hekomor. Fundi alimze weka umangalia goono yetartibu esuaya ya hei wiyo wiyo ikausomesa mru ya ilmu. How to live na uongofu fundi alimse gubaki harmaze daftar za houlezi wa taifa e mathamana wenji abaha warumishi hao mashababi matwalabati la ilm wende sawe masiwa ya komor abaha uwinji wa hao wabiri harmale dingo na ilmu ya fundi alimze. Fundi alimze utulivu wa hahe na umakinifu wa hahe ngohonsi yotarehi ya huwa haja na wajohuja hafia harma ya ulaya Faransan lelo sihuyani habaliwa ne Ethiopian Airline wa mhansi harma yeshiwanza shandege Shamoroni Prince Said Ibrahim. Mahalali kao shabakati l'internet ya rejihundu zelera na izo wizo. Ankatimini. Ankatimini heba ramaj rawahi raiti anziani ra yarif wa komor. Homjo wala diva samra. Walungana anvionzima hosiha. Bibi Samra hakaulindiwa ya jea rengwa hama pema. Nuwa komor. Lakin ranzilo usiku wa jana. Iwone sanronronro ya ukala diva. Halelwa. Halelwa. Nronronronro hamalezi ya shikomor. Ikao malezi ya shikomor yao. Yodunga ye dini ya kislamu. Haka huja hunu masiwani ya jiafanye turne nku. Hela musika ya hae namna ikao dele jimbo la shikomor. Deyankiba ya heo muziki wa kikomor. E namna la diva samra ya itabu sao obonze. Ruwalo obonze ruwalo hundani wafurahio kabisa nele jimbo la shikomor. E namna la hifadhilwa. Haruma.
زي ارشيفون كو زي ليو بون سينغا زيوني ساو يا وكايا بيبي لاتيفا سامرا نغندو ناو بينديزا مهابا يا دين يا كيسلام هاتوليليا يا مزازي لاتيفا هاوزيا فيجو نا سانغاناتي نا هايازا هجا سانتيبي جي مرينجي هاوكا هاهيسيا وكايا ومسيبا وافوندي أليمزي ورمي هاكو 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 وانانشي وكومور يودمانا لا ديفا يانجيا انكاتينيني هاودونغاي مايتي رايري مرمى هاهيري مانا إلي واتيكي سانغانا تينا سالالي نهايا سارما إشوانزا شانريب هزيا يمفاني وانتي بياوار واتنجي هاوجا ومرنجي ili yatulilize emio yaho wa Komor holiho de namna ya ardhi ya Komor ya kaulindiwa usiku wa leo inu ilindwa ikende bavu ikesala hautuliliza omwendo wa fundi alimze wasike dharuba na masukani bibi samda ngari hombe yao ike ukemfano wahuwa na nyuhu wonti pia. Hauka, we balozi mzima mengoni mwema balozi, wahatu, walio bonze hele jimbo la Shikomor. Utsangani hawazima, nuwana nyasi, wahumpira wamburu, wasalakanti. Hauka, efanani mhu mkomor, utukuzo le jimbo la Shikomor ibonze. Heni mbulo na ujizi wa hae ya utekeleza ubonze. Hafaida ya he Komori ya ujusa he Komori. Na utongeza he Komori ifungulo hama vushemema. Ungari mmazao haruma imiyo ya hatu ya ukange balozi. Jema balozi wa huu watukuza he Komori inu. Esala kant. Lelo, ngarombao mnyezi mungu. Ho utulivu bura isara mzi hafundi alimzee. Usiku wa leo inu. Wa utulivu ikao. Nguo haruma wa mjiwa esi wa hatu. Umsuiba wa remae masiwa. Gehakikishao ya ukaya. Kabati shaka. Sonti pia rija. Hundunia ni garzo henda. Nadabu ya ka fundi alimze. Haisa hende. Fundi alimze haisa hende. Hawania wa msomo wa kemsomo. Haruma enti. Hende kabati usojo henda. Jamtumebo ya henda. Kangabu wa dhaniyo kakwana ka henda. Sonti piangarjo henda. Narimbeshe mahfira. Siwanru rilio mubasharatan. Wakatinda unungo. Ridungawe shabakati lenternetia. Na haina mru. Ujoka udunga bandi ya yabanu ya he sitinku ya hatu ya habari za Komor. Ritulizize dakika hahumbeshi ya maghfira fundi alimze. Wa umma wa Kiislamu. Wa ulimengu wa humsomo wa Komor. Uvunzishi wa lelo. Hariba dingo. Shaha hanti zetare izai. Hauka oulezi wa mwinji ulio banuntiju. Roli obonze, usoma ono utoka usoma. Ngoro hao harmai madrasa, Abdul Hamid, ikao ndiyo yaka ya itende ya fundi alimze. Fundi alimze. Tulili ya ba. Ubahanuli yonga utoka nga uharma rehma. Erehma nkuu wahansisi wayo. Hoda fin. Ya ilmu. Jenam na mtume alayhi salatu wassalam Muhammadur Rasulullah yari rongoza yari sheleziza sisi umma na si wanurjo ka umdunga maudu wabanguni kiamari mzingare ribire harmai suratil mustakim ngari aminiyo ya waka ya ilmu wadu mzazi ya ilmu wadu mzazi wa hima ensha ya hunduniani na akhira ilmu Wadu mzazi wa he, umkai wa uhayati wa mandamu. Wa ilmu. Harongoza. Mungu nwazi hadithi lkutsi. Sahakikishiwa.
za rehemlwa ni maislamu wote pia ni wanazoni. Man taallama mas'alatan min alilmi qalladahu Allah yawm alqiyama alfaqiladati min nur. Sonti pia zenuru hizo riwashi wazombeboni nane majumba yao riwashi wayombeboni siwaru rajitolea haunika ilmu na usaharilmu. Sonti pia ngarjo washi wazenu bayombeboni. Sonti pia riwashi wa emiji hiyo mbeboni. Jafundi alimse Mwenyezi Mungu mlaza wema hauka hawania ensi yenu ikeharmanuru iwashi wa mji. Je, miji mihuu iliyo mbeboni fundi alimse ilmu iliyo banu sijuu abaha e inji iyo iyo elewao harma harma sheifuba na utulivu. Wafundi alimse Mwenyezi Mungu narisanganye naye hauka redini ya Kiislamu yesomeshi hao yesomeshi wao harma l'école fundi Abdul Hamid ke jahansisi wa ukampa kamru usomeso usilamu banu hata mru usomeso mru ulekeza pini mru ulekezo pini ufundishie ya fundishie ajwa ulekeza pini ka le garili menye halekeze pini yo ilmu ke jahansomba ukaya da haini ilmu ikaongo jodo haba sadaka Allahu al-azim qala ta'ala man ta'allama mas'alatan min al-ilm mas'alatan min al-ilm qalladahu Allahu yawm al-qiyama al-fakhiladati min nur. Yabuke ja sauza ke ja fanya distinction ya heze ilmu de heini ilmu ilmu ya ubya majaya hukanganzo some nge ujo ubya majaya ganzo usome nge ujo ubya majaya ganzo usome nge ujo ula ulia mru heni ndongozi usio naonda ilmu. Basi fundi alimze hahansi etare ya yudemana waparihani hawongo fulelo wa ilmu hauka la diva samra hato wa ilmu ranzi jana ujana lelo emanajiri mhuu wa hae Musa Anas kawodo lone le shirika ku la he informatique ba nuntiju wode manager mu utio bibi samra la diva samra ba nuntiju ha umede sahar me tunya wajitulizisa wabasha kweli garanza urede ra rengi la diva samra ala aeroport rimdenge ama goma rimbali ranza ala aeroport cortege gagagagagagaga tau jamoroni hata yazungusiwa la diva yazungusiwa mapema magoma zikeleke umjua weanjao yafanye turu sha elitanga la legende ya komoru usomsomo ndi alimze kaijacho dungana na bibibi na gagaga na zikelekele Zala diva, udungana avyo nzima tena, kaijacho dungana. Yaho, la diva haonesa, yauka, ye mru mshe mkomori, uyasoma ilmu, yasome siwa, yatuliziziwa. Yo ilmu, de ilmu ya uyelewa, yaukabano wangazija, usikuwa lewe inu, wansipia, wabaya, ze madrasa zonti pia reza prive reza sirkali haulindia ye maiti ngiabo la divangi wahangu ala aeroport ya dobelo magoba yesungu sao mjiwezi ezile landa izo ye maiti ijao yabo bahanu watola ilmu kabati nungo njema hunduni ya ni hama uka na hikma. Na uka hikma yo ula wa harma nuru. Nuru. Ula wa harma nuru harma bahanu watulilia. Walong ilmu. Na kudu bahanu wakula wa hikma. Kamandamu haja hunduni ya ni haso mesiwa. Hata hakumbize diplomu za kilometriki. Soka nontipia za kilometriki. Hakumbize diplomu kunkuza duniani. Mwenyezi Mungu kajamba hikma chatomba ilmu ya malafu ya upepo. Yaho si hamba ukamunguya si memdoe ilmu hiyo. Ya ilmu ya kweli de ilmu itanganyao na hikma. Hikma
ya ujua owa nrunie shonda mina wa da mina wanu ewanu zelungonjo fanya zinungwa ujibiwa hakuwa na ujibiwa ewanu womjini hunu ekativa ya nkandu inu ezelera zinu no wangu womjini hunu aba hangu wa vausiri na shati enka mto wadu ujibiwa hakuwa na ujibiwa mana hindi ni wangu womjini hunu zelera zinu wajoka uva nkandu na shati wafaye ani watie nkandu wakakase makoti wakakase na kopi ya zabari nkwa mungungo za homu jitama wa hao za homu konsi waki hao za homu dungano waki hao ikawo hizo ikakuja zijua ikakutu zijua ya wakuna uja uinshi haruma homu jitama ya munga homu jitama sisi sonje pia lazima lishukurie lazima lishukurie enema mnyezi mgari bayo hakayo nema raoni siwa yolelo utulivu Nesangana ti liyo harma intinu. O shababi u liyo harma intinu. Aba, wanza uwateze. Wanza uwasahue. Huka wajitulizize. Ukayabanu. Ketubidi aba harifanya fijo. Na ujibiwa ba. Nga sina msiba wa mru mtukufu. Yarendele ya mbio. Yarendele intinu mbio. Hawi somesa. Hawi ilmisha. Aya munga rinurubali. Na sodamba zembi bayi. Wando, wando uli wando ni mungu. Nari solo hamba zembi basi wando huli wando ni mungu. Ha? Nari duwa mba nese njema. Muka hawi wakati bibi la diva samra ya wasuili harmae VIP. Harmae shitu anza shandrege muroni Prince Said Ibrahim. Wo ambasadris nzime mambasadris wa huu wa hensi hatu. Harmale jimbo la shikomo. La diva samra. E sirkali ya komo. Harmo wasuta wahi wizara ya hezu habaru zomonte. Wafanya kuriyes mausus. Ya ubuwe VIP. E salondonor ya he VIP. Ya humrenga e balozi. Muhum. Wahele jimbo la shikomo rilijibao. La diva samra. Ya rungana ne mrumme ne mana. E sirkali ibuwa e VIP. Hahishma. Na balo wakatinda uo uo ye maiti. Ya fundi alimze isisiwa. Hakoba pasha ambionti. La diva ranzijana hazia. E mafani nomjiwa haya puwa. Ya katuta haya rengwa hamagoma. Koli hongujo tangani. Ngudungano da ine imaiti. Yusu nungonku. Ya wamru mshawulu la hikma. Wamru mshawujuo wa ukomori. Nungonsi wa kingazija wa kihato. Sanganati na hayasa keiji udungana na maiti. Mru mshawu haelewa da ine mrumae. Weyalona mrumme. Mungofu. Ujuo dini. Ujuo mila. Ujuo shewu. Waj, harma ishi wanza shandeke. Wanji yao VIP. E mavamana wahe aeroporu, walone VIP. Wamambi ya samra ya ukabaja ujumbe, wahaja uje uhulaiki. Na sisi isi, gali tahao mrumzima, loyaje hunu ya jia hureseve. Samra hambia imafamana wae VIP ya wakana mwede uonze mwede maono wandu waje wandrenge mruhusu mdu mzima ya boyanjie ya jani ele tengwe raka yao rahaja silunga na damina ya manager ne mdu msha hangu na tengwe la kayabo lahaja hautulivu kwa msibanu wafati kabati zigelegele kabati sanganati kabati hayasa Sharabawa na wanjie mru mzima. Emana jeri wa samra. Dimana wodo wende so samra. Harmon kwa hae ya meturne ya eva. Haba wewe. Nonodo alavi mungi. Hikma ya hae loka. Wewe de jurnalisti ulo na kamera ulo na zongo. Ika wango jojuza u edunia. Ya uka samra haja. Stay ila mi. Miyadi. Mkwari kubali wa mru mzima. Siburu wa tijia. Sinji ya tihunru ya ministro de la defense ya.
Si hunru hawa kaba hawa kaurenga maiti. Le chargé de la défense. Si hunru mbrumche, mbrumge sagunga wili. Miso maona. Na mbwe video kwa komori mwona mwishi ya izo na amunu. Ya hamba. Hajangu ziyo la diva ya tifilmewa o VIP. La diva katsutsa hayeye la diva ambasadrisi muhu wa hele jibo la chikomori ya rengwane sirkali ya buliwe VIP. E VIP yo ya he minister. Yo ya he minister des affaires étrangères. Shangi yo honsi ni mwesha ivulisha mamu Shakira. Haja katsutsa ha samra ya filmewa kwa VIP. Guzi hiyo yeshaba katila internet ya iti filme nguanzu ya nuzi se endo biya otorize ufilme unu. Misha iso na mjibu tsama nja otorize wane mru. Nga mfilme samra. Hata hansi mfilme nsi mkaziza ze kamera. Si mkaziza mamu nuse kamera. Ziya utini kaziza ze kamera. Tsama mtu ziya. Si mkaziza ze kamera. Emna mjomba msafari ni ola, nguji adotore ya wangu harumenti inu. Emna mjomba msafari nge sheitanda shila. Lebu smetili ilanga lijolitore ya wangu wansi juwanu. Zabari hindi. Zabari. Atoka ushangaza wangu. Mna mamu nungu ushangaza wangu wansi juwan zabari. Samra ya mkuwahe. Haka samra seyuna masagrisi. Wahele jimbo la shikomoro. Enu siku wa komoro wajoka wana na wazima. Lazima ngeme mkoni mwalu wajoka uparo wa keyabo wa onane. Wakate shawiri harmaze na uza hintinu. Samra. Jemabani hae wa huo muziki wanti pia walobano. Yabu mhansuka na haini mrure mu muziki. Abo lodaba. Yema artisti wa hatu. Wahu wa henti hatu. Salim Ali Amir. Haa? Zainab Ahmed, Suleiman Amzeche, Ghosti, Malesh, Samra, Zaza, Shamsi Asagaf, wandwa tukufu wansi juwanu. Wandwa tukufu rana mna mamunu. Itanda shamuna mvinyo ya angami ya hata sababu mvinyo. Ya mangamiza. Wukwa umwone na mnainu kwa zone na hiti. He mvinyo. Na yuanuwa yuona upia. Geno lao nedu ni ya kamili. Shakeja baba isa wangu. E daraja mamu ni ya waswili. Hawaswili daraja ukangu jendo kana. Nge mjume ye dunia. Na uyalondo. Ndabu wa puhandaku, ndabu wa ujisawu, ndabu na rungwingi. Rungwingi ulolizo. Harumensi inu. Kangabu wandu wajodo mwasa. Sitimengu ni wandu wajodo mwasa. Shaa, la diva, samra, yeti mwa upurasheo. Na hastehi ilo ane daula. E daula imstehi. Naangalie etarehi ya hesijuye ya mahajuzi ni ya mahajana. Izo samra ya fanyu wawo na utuku flanitu wawo. Nensi imu. Kanzariche yawo. Sijija mdajari heza mahasa. Harijusa mahasa. Basisi karna ukubali. Mdunake direkteri hata jono kuyarene. Shemuna direkteri wa azali ujwanza ala uzevanu. Ya tezo wa komori karina umba nafasi. Karina umba nafasi. Na keti jimuna direkteri hata jijidini. Baizama direkteri za azali ziteza wanru wanu. Ziteza wanru wanu. Na wajwendo kenti inu nchi hao. Nya wanru wa komori wanti pia nchi inu. Baizama direkteri za azali.